because we cannot fight for a dick. Ulitacha kwa video? Ulitacha kwa video? You're not supposed to be there. Nikada kwa yatu bebe, unajua? Ruth, murari ya nabi kwa si hivyo, kwa nini munakuja munanifungia gari yangu? Mimi nataka mimi na Ruth. Mona, mimi nataka. Sasa mumekuja, okay, mumekuja kumukiwa warevi kunichapa, jumi si mrevi. To solve this issue like grown up. Mimi nataka. Kwa nini munanifungia gari mukiwa na biti? What do you want? You want to kill me? Apana, nataka mniambie mwaka kujuraga ekana niki mureda. Because you can't come and park on in front of me, then you park back yangu. I want you guys to say what you want. Simko hapa na mkona BT. To solve what, BT? For all this whole issue, mimi musiniongeleshe. Na nimeba nyamaz. Na niko live. I'm live on Facebook. Yes, I'm live on Facebook. Moje rani kemwage ira na mwahi gagari yako abere na dhudha. BT na mrata wake. Only that. Allah. Itazima live. Acheni nikae hapa live. Namjue na. Namjue na hizo. Kini nitakaa hapa live. Na watu wacha kunipigia simu, niko live. MC Sam mambo. Sharigeta hii ndiye gari yako hii geirwa mbere na dhudha. So I can't move and I can't go back. See, you can see. I can't move. You can see. Hebu chukueni hiyo number plate. I can't move. I can't move and I can't go back. Ndio hiyo ingine. Yangu ishafungiwa. Lakini wacha sasa nitulie hapa. Sawa, mudhoni wa Kirumba, hebu niteni mudhoni wa Kirumba. Tuonyeshe hizo minyangao. Sitaonyesha. Lakini mjue, sasa mkae. Wamenifungia mbele na nyuma. So siwezi move. I can't move. Na mjue kuna itanwa, so. Sasa sijui kama nina itanwa nikuja ni uwawe, nikuja ni uliwe gari vio. So nimetulia hapa. Nitie ni baby top. Kuja. Siyezi enda mbele. I can't go there. Sijui wanataka aje. Juu wamepaki gari mbele. Dio hiyo mbele. Dio hiyo gari mbele. Uzuri ni, I have a good friend of mine. Nilimwambia anilete. So, acha wafunge, si ndio hiyo ingine. Wanafunga tu. Na mimi sijali. Ndio hiyo. Imefunga DK895M. Sijui ni ya mama ni. Siwezi wapigia. I want them to come. Yes, let me stay here. Nitie madhoni wa Kirumba and Gathemba. Call madhoni for me. You know, just like a drama. Goriro ni gari gire. Napa plate ni chani wasome. Napa plate ya kwanza ndio hiyo. Ndio hiyo napa plate ya kwanza. You can see first napa plate. Ya pili ndio hiyo. Niko Twiga Mart. Wenye wanajua Twiga Beach. Yeah, Twiga Beach Hotel. Twiga Beach Hotel.
Acha nigoje nione venye watafanya. Mimi sina shida. Kwa hapa nikuje. Kuja hapa Twiga Beach. Na huku nini? You know they used them. Okay, kuna mtu amekuwa akinipigia sana. Ananiambia anataka nimsaidie ku heal. So the inaitwa aje? So mimi nilikuwa nakuja kuongeleshea client nimsaidie ku heal. Jo alikuwa ameniambia ako na stress za kwake. Sijui biti amechukua bwanake, sijui ni mambo zilikuwa mingi. So I was coming to talk with. Number plate za gari ndio hizi huko mbele, pin location. Nilikuwa mimi nimekuja kuongelesha venye fan wangu anaweza nipigia ako na stress. I was coming. Na siku kuja peke yangu nikapigia friend of mine akuja nilete. Yeah. So mimi nimekuja nikapata nimefangiru my friend. Nikasimamisha gari hapa nje. Gari unajua mimi si alikuwa ameniambia anakuja na nduthi. So nikakuja nikaigiwa bere pa na nyuma pu. So Ekaye baby top eko. Na leo ndio kuitana maretana. Twiga iko hapa. Siwezi reverse mami. I can't reverse. Juu gari imefungiwa kabisa. Siwezi reverse. Wenye wamenifungia ndio wale. I think you can see it who and who. Mna sijui kama mnaona ni nani na nani. BT is there and their friends. Labda huyo client ni yeye ametumiwa. Washatoka kwa gari. Ni BT na mabeshte wake siwajui. I don't know their friends. Hata kama nitajua hao mafriends wake siwezi wataja. Siwezi shinda nikiwataja ni akina nani juu hata hawana shughuli na mimi. Sasa nitaondoka niende wapi mami? Nishafungiwa mbele na nyuma. Iwere wate din ha boyfriend. Sifungui. God. Sasa chini tuambie nyinyi fazi wangu. Mjue hata mtu akipiwa ziniambie. Gadhani mnataka nini? Nimeona akisema umezoea Sasa mimi haki nikiuawa mniombe tutoto wangu nitatuacha na nani? Protect pigeni please nani ayam ask for bro. Mkisikia nikipiga duru ndio mtajua siko sawa sawa. Wewe Ruth chunga. Let them do what they want. Hakuna mtu atakufa mara mbili. Great. 0790-23-3331. Hakuna mtu hana namba yangu. Hakuna mtu hana namba yangu. Siwezi kuwa intimidated.